kutana na Tanzania na kesho mkuu Mheshimiwa Balozi Wadogo kutoka hapa Zanzibar, Mheshimiwa Kiongozi wa Serikali ya Nchi, Mheshimiwa Kiongozi wa Arua, mimi na Bwana Mheshimiwa Rais kwa sababu ni taratibu wa utoaji wa mashada ya maua. Mashada ya kwanza yamewekwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mashada ya pili yamewekwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mashada ya tatu yamewekwa na mwakilishi wa mkuu wa majeshi yote. Mashada ya nne yamewekwa na Mheshimiwa Kiongozi wa Mabalozi Wadogo walioko hapa Zanzibar. Shada ya tano yawekwa na mwakilishi wa familia na madereva kwa imani zetu kwa Mungu na kwa Tanzania.
kutangaza mheshimiwa mkuu wa Zanzibar ndiye pata kiongozi wa dini ya Kristo kwa dhehebu la Anglikana baadaye kuja na mimi na mheshimiwa mkuu.